Kenya ni yetu sisi wote. Na lazima tukubaliane vile tutaishi katika nchi hii. Sababu tukiendelea kufanya vile tunafanyiwa, itabidi mambo ibadilike na wengi ambayo mnaendelea hii maneno hamtapenda. Ile mambo ambayo imefanyikia mheshimiwa Nelson Koech, MP wa Belgut, mimi siwezi kufurahia. And I want to tell you the Inspector General of Police, wewe chagua kitu moja. It is either that we are all of us under the rule of law or none of us under it. Hatuwezi kuishi kwa nchi ambaye kuna watu wengine wako chini ya sheria. Hatuwezi kuwa kuna watu wako chini ya sheria na wengine are above the law. 2 weeks ago, MP Junet Mohamed na ule mwingine anaitwa Babu Owino wakizungumza kule Kibra, walisema wataenda kuchoma nyumba ya Deputy President. Tukizungumza wa leo, hawajawahi kushikwa, hawajawahi kuambiwa chochote. Huyu mheshimiwa Nelson Koech akisema tu kidogo kuhusu watu wa Mau, atamnamkimbia sababu kumshika. Wacheni mcheze bwana. Sisi tumesema tunataka heshima yetu. Na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na utafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba. Utaichapa lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtemakuti. Na msituambie maneno mingi. Nini mjue, sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well. Na tukianza tutasimamisha inchi. So tafadhali wacheni mchezo wenu. It is very painful what is happening in the Bao. Na kama mumeanza mambo ya kushika viongozi wakizungumza mambo ya Mao, basi mtayarishe jela kubwa sana. Sababu tutazungumza usiku, mchana, kukeshe, kunyeshe, hicho chote ifanyike, lazima tuseme kuhusu mambo ya Mao. It cannot be that wewe uko na title deed, then minister moja ati anaitwa Tobiko na mwingine anaitwa anatembea anaambia watu ati amkeni na mrudi pale walitoka. Si nyinyi mrudi pale mlitoka? Sababu wao wako kwao na hakuna mahali wanaenda. Those people will stay there whether you like it or you don't. If it takes the government forces, if you want to destroy our livelihood, we will stand firm for our people because that is true and that is what is right. The sanctity of a title deed in this country has to be respected. Tumeenda kotini tunatafuta haki, tunazungushwa. Na jana baada ya judge kurule, in fact mimi siamini hiyo ruling ya huyo judge. Itawezekanaje judge anatoa order alafu siku ya leo Tobiko anatupatia hati anasema tarehe 1 mwezi wa 11 anataka kupanda juu na ndege apande miti juu ya maisha ya wananchi wetu? Hatuwezi kukubali. And we are telling His Excellency the President, these people are tired of the shenanigans of Tobiko and Natembea. And I want to assure them, so long as the sun continues to rise, that CS Tobiko and Natembea, one day you will face the law for forceful deportation of human population and all the atrocities that have been committed to the people living in the Mau. Mnaweza mkakimbia, mtajificha sahi sababu mko na serikali, lakini siku moja tutawashtaki na mtafungwa kwa ile maneno ambayo mmefanyia wananchi wetu huko Mau. Maneno ya BBI. Mimi nataka kusema hii BBI ni report kama report yoyote. Ni kama hata ile report form watoto wetu wanaleta nyumbani. Kwa hivyo msitutishotisha na mambo ya BBI ati wewe usipounga mkono utapigwa na tsunami ama nini. Sisi tunaingoja. Ingawaje ukweli wa mambo, the reason why some of us will never support this kind of public participation that was done by the BBI ni kwamba sisi tukiwa viongozi wa county, for example ya Kericho, wakati wazee wa BBI walikuja Kericho, they never sought our views. Hakuna mtu ambaye aliitwa na akaulizwa, nyinyi mkiwa wakaaji wa Kericho mnaona Kenya iweze kukaa namna gani? Lakini sababu mlifanya mkazunguka mkaongelesha wale waliongea, sisi tunaingojea. Nataka tuhakikishie sisi ni wa Kenya pia, hatutoki, tutaishi nchi hii. Kama ni kukubaliana vile tutakaa, we are ready for any particular system. Na kama ni mtego, ati mnaweka mtego kwa sababu ya ile maneno mnapanga, muite parliamentary ama presidential ama chochote. Mimi nataka kuhakikishia sisi tukiwa kaunti ya Kericho tumezungumza na tumesema 2022 sio mwingine, ni William Samoei Arap Ruto. Kwa hiyo mwache mambo ya kututisha tisha.